hata wewe utakufa tu, hata wewe utaadhibiwa tu, lakini injili nasema tutaihubiri wakati wowote, wakati wa kufa au wakati wa furaha, tutaihubiri injili. Sasa nimezungumza kuhusu wito wa makanisa ambao umekuwa mgumu sana. Nilianza na kanisa la TAG, nikasema na askofu mtoka mbali, na nikasema na viongozi wa kanisa la TAG, na juzi nimerudia nikasema ni hongera kwa askofu mtoka mbali. Bwana amekurudisha kwenye kiti kama unavyosema, Bwana alikutokea, malaika wakakutokea. Nikasema jaribu turudi tena kwamba je, kweli wewe kanisa lako hausimamii mafundisho ya kujipamba? Maana ni utakatifu nusu kama kanisa halitasimamia msingi huo. Kama mama mchungaji unavaa mawigi, unasuka nywele, je tuseme nini? Kanisa la TAG linakataa maandiko matakatifu? Au hilo andiko lina maana gani kwenye kanisa la TAG? Ndio maana nataka ufafanuzi. Tusiseme tunawasema viongozi. Nimezungumza hivi, kama mama mchungaji anavaa mawigi, anavaa mapambo, mama mchungaji mtoka mbali, je, hili andiko likoje kwenye kanisa la misingi ya kanisa la TAG? Mapambo, maheleni, kusuka, tusiseme. Tunasema hakuna cha askofu kama yuko kinyume na Biblia alafu amepewa nafasi. Nauliza sasa, mnijibu viongozi wa kanisa la TAG, wachungaji wa kanisa la TAG, kama mama askofu mtoka mbali kiongozi anavaa mapambo na kusuka mawigi, je, kanisa la TAG mmesimama kwenye msingi gani? Neno la Mungu linasemaje? Nataka niulize neno la Mungu. Kama kanisa la TAG linaongozwa na askofu ambaye mke wake yeye amevaa mawigi na anajipamba, katiba ya Biblia inasema nini? Ndicho ninachouliza. Je, ni halali kwa kanisa la askofu, kanisa la TAG kujipamba? Msinishambulie propaganda. Biblia inasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa kusuka nywele, kuvalia mawigi, kuvalia hiki. Kwa Mkristo na kiongozi Kristo, kanisa la kweli halina mawa kujipamba. Never stop, Biblia imesema. Kwa tukikemea, mnasema tunamsema kiongozi, nisimguse askofu. Nazungumza ni wito wa makanisa wa matengenezo. Sasa nauliza swali, kanisa la TAG mnaruhusiwa kujipamba? Mnaruhusiwa kuvaa mawigi? Biblia gani inawaruhusu? Mtuambie, atokeze mchungaji au askofu au makamu wa rais wa askofu mtoka mbali, mnijibu kama ninawaonea nje na hapo. Manake kanisa hili linapeleka watu motoni. Nawaambia ukweli, kwa mujibu wa Biblia, mtu aliyeokoka anaachana na mapambo, mtu aliyeokoka vai mawigi, mtu aliyeokoka ajichubui, mtu aliyeokoka vai mamikufu, mtu aliyeokoka ashughuliki na mapambo, full stop. Biblia na kusomea mpaka kesho kutwa. Sasa naliuliza kanisa la TAG, askofu mtoka mbali, mama mchungaji umevaa mawigi, na viongozi wako wamevaa mawigi, wanakwaya wamevaa mawigi, kwa sababu gani? Je, hili andiko ulioni au nini mnalisimamia vipi? Tuelezane ukweli, msione kama mimi nimechanganyikiwa hapa. Nauliza, misingi ya Biblia ya kanisa takatifu la Mungu likoje? Nahoji kwa ajili ya roho za watu mnazoziongoza. Yesu asifiwe sana. Bwana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe rafiki yangu ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika,
Niseme tu Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukutunza na kukupa neema kwa ajili ya kuendelea kumngoja Kristo. Maana hatuna muda mwingine wowote zaidi ya kumsubiri Yesu Kristo ajapo mara ya pili ili tuweze kumlaki kwenda naye mbinguni. Lakini kabla yeye ajaje alisema ya kwamba anakwenda kutuandalia makao duniani, basi tumngoje tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya utakatifu. Maana yake ni kwamba tuliambiwa twende tukahubiri injili na kuwafanya watu watembee katika haki ya Kristo, na kuwafanya watu wamgeukie Kristo, na kulileta kanisa katika Kristo, katika kweli yote na sio kweli nusu. Kwa hiyo muda tulionao ni muda wa kuonyana, ni muda wa kuambiana ukweli. Sio muda wa kupepesana macho, sio muda wa kulegeza, sio muda wa kuangalia huyu mchungaji, sio muda wa kuangalia huyu ni mtu fulani. Huu ni muda wa kuelezana ukweli. Turejee kwenye Biblia, maandiko matakatifu. Sio muda wa kupiga propaganda, sio muda wa kubembelezana, sio muda wa kupakana mafuta kwa mkongo wa chupa. Ni muda wa kuifanya injili ya mitume iliyoagizwa, ya kuonya na kuwafanya watu wachague njia ya kuiendea. Wale wataonywa wasisikie, basi watakuwa wameingia katika kuchagua kuingia katika uzima, kuingia katika moto wa milele. Kwa kazi tulionayo muda huu ni kazi ya kuonya, ni kazi ya kukemea. Ndio kazi tuliyopewa watu wote, iwe wachungaji, iwe injilisti, iwe mitume, iwe mtu yeyote waimbaji. Kazi tuliyopewa ni kuhubiri injili. Katika kuhubiri injili kuna kuonya na kukemea. Hilo ndio mnatakiwa kulijua. Mungu akubariki ili upate kuelewa maana ya injili. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, asante kwa neema yako. Katika siku ya leo hii umetupatia neema ili kusudi tupate kumega mkate uzima. Ni masaa ya vita, ni masaa ya kuisema kweli, ni masaa ya kujikana. Injili iliyowaua mitume, injili iliyokuua wewe, Yesu ndio umetulisisha, nasi tunaifanya. Maana ulisema mtachukiwa na kila mtu. Tazama, mtachukiwa kwa sababu ya kuisema kweli, kwa sababu ya jina langu. Wakati huo mtachukiwa. Yesu umesema hivyo na yanaonekana, na sasa yanatimia. Tunachukiwa na kila mtu, lakini hatutaacha, kwa maana wewe ndiye umetuagiza tuweze kusema. Tunapoenda kusoma neno lako, pia tunapoenda kumega mkate uzima, tufunulie, tufundishe, hekimisha kila mmoja anayemtazama hapa, hekimisha, ueleweshe watu wakapate kuelewa na kuiendea njia iliyo njema. Asante Mfalme, kwa maana umesikia. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naam, katika siku ya leo rafiki yangu, natamani kusema na wewe kwa habari ya ujumbe wa nyakati hizi za mwisho. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa nyakati za mwisho. Na mimi niko tayari kuonekana mtu mbaya, kuonekana mtu ambaye asiyejielewa, kuonekana mtu ambaye amekengeuka kwa mtazamo wa watu wanaonitazama hapa. Na hili swala mimi nalielewa, wala huwa halinibabaishi, wala huwa halipo kabisa kwenye kichwa changu, linaweza kunirudisha nyuma kule nilikoitwa. Mimi napaelewa, na Biblia ndiyo kipimo cha utumishi wangu, na Biblia ni kipimo cha kila mtumishi. Biblia ni kipimo cha maskofu. Biblia ni kipimo cha imani yoyote inayoamka. Kwa hiyo imani yoyote itapimwa kupitia maandiko matakatifu. Wachungaji wote wanaoinuka watapimwa kupitia maandiko matakatifu. Waimbaji wote wanaosimama na kutunga nyimbo na kuinuka wanapimwa kupitia maandiko matakatifu. Kwa hiyo sisi hapa, mimi binafsi siwezi kuona haya kuongea jambo ambalo linatendwa na mtu wa kiroho akisingizia kuwa ni swala la kiroho wakati liko kinyume na Biblia. Na sitapinga mambo yoyote ambayo yanaendana na Biblia. Nitapinga mambo ambayo yanafanywa na mtu ambaye ni kiongozi wa dini au ni mtu ambaye anayerubuni na kuwadanganya watu akitumia Biblia.
Kwa hiyo hicho ndicho ninapingana nacho. Sipingi kwa maneno yangu, napinga kwa mujibu wa Biblia. Watu wengi wamekuwa wakiona kana kwamba mimi nasema watu. Watu wengi kwa akili finyu, watu wengi kwa akili ambazo zimeharibika, watu wengi ambao wamevawa na roho ya giza, wamekuwa wajinga wa kiroho, wamekuwa ni wagonjwa wa kiroho. Shetani amenyang'anya ufahamu. Watu wasiweze kuelewa kumsema mtu na kueleza ukweli. Watu hawezi kutofautisha kumwambia mtu ukweli na kumuonya mtu ukweli, kumwambia kwamba Biblia unachokifanya na unachokihubiri ni kinyume. Watu wote wameshindwa kutofautisha. Wameshindwa kutofautisha ukweli pamoja na uongo. Na wameshindwa kutofautisha kati ya kuhukumu pamoja na kuhubiri. Wameshindwa kutofautisha. Na watu wanadhani ya kwamba kuhubiri ni kumtaja Yesu. Watu wanadhani kuhubiri ni kumtaja Yesu. Watu wanasema, bwana mtumishi, usihubiri hivyo. Hubiri mumtaje. Kaa kwenye nafasi yako. Unadhani nafasi yangu ni ipi? Nafasi yangu ni kuhubiri injili kwa kukemea. Biblia inasema piga kelele usiache. Waambie watu makosa yao na dhambi zao. Makosa ni nini? Makosa ni kuyataja, ni kuambia watu. Sasa anaposema kuambia watu, haimaanishi ya kwamba mpaka awe mtu mshirika. Ataambiwa askofu, ataambiwa mtume, ataambiwa waziri, ataambiwa mwenyekiti, ataambiwa mtu yeyote. Injili imejenga kuonya watu wa rika zote, wa vyeo vyote, wataonywa. Injili haibagui. Injili haiogopi rais. Injili haiogopi askofu. Injili ni upanga ukatao kuwili. Hata kwangu nakata. Ukiona ninachokihubiri kiko kinyume, pima kwenye Biblia, upime mzani. Usilete hoja nyepesi. Usipingane na kugangamala. Ruhusu ufahamu wako funguliwe. Mimi si mwenda wazimu kama unavyofikiri. Tulazima tunarejea kwenye misingi ya neno. Tunauharibu Kristo kwa propaganda, fikra finyu za kuzani kwamba ukimwambia mtu fulani huyo ufai kumwambia. Kwa hiyo yeye akosea asikosee kwa sababu ni askofu, kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu ni mtu maarufu, kwa sababu ni kiongozi fulani, kwa sababu ni rais fulani. Nani amekuambia injili inabagua watu kuwaonya? Oh, wewe kwamba usionye kwa sababu una level hizo. Aya, nani wa kumuonya rais? Nani wa kumuonya rais? Je, ni makamo wake wa rais? Ni watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoona makosa, wanapaswa kusimama. Haijalishi mbele kuna askari, haijalishi mbele kuna kiongozi gani. Lazima kusimama. Ndio maana ya injili. Injili haibagui rais. Injili haibagui kiongozi. Injili haibagui yeyote atakayekuwa kinyume na Biblia. Biblia inasema muonye. Mitume walionya. Mitume walihubiri. Yesu alihubiri pia. Injili haichagui. Ukristo umeharibika kwa sababu watu wamelishwa sumu na shetani. Wanazani wachungaji wakosei. Hizi ni nyakati za mwisho. Shetani anatumia wachungaji unaoamini. Shetani anatumia viongozi wa dini unaoamini. Walianza vizuri kabisa, lakini shetani katikati, kwa sababu ndio mwisho wa ulimwengu, anawakamatia mwishoni. Na kwa sababu wengi wameyakataa maarifa ya kutambua ya kwamba hapa tumevamiwa, wanaendelea kunyamaza. Wanasema huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, hawezi kuongea. Na wanatumia maandiko ya kudokodokua bila kuelewa. Usinyoshe kidole mtumwa wa Bwana. Mtumwa wa Bwana yeye mwenyewe anakosea. Mtumwa wa Bwana anaonywa, akikosea anaonywa. Shida la watu wanajihesabia haki.
hawataki maonyo, waimbaji hawataki maonyo, wachungaji hawataki maonyo, maskofu hawataki maonyo. Watu wote sasa hivi, viongozi wa dini wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuogopwa, na wachungaji na waumini wao wamewatia hofu. Waumini wamewatia hofu. Saikolojia imejengwa na maskofu, saikolojia imejengwa na wachungaji ili waumini wao waogope kuliko Mungu. Kwa hiyo hata wanapotenda mambo kinyume, hakuna mtu anayewaonya, kwa sababu wamewajenga, wametumia nguvu nyingi kujitengenezea utukufu uliopitiliza ambao usio wastahili. Kwa hiyo hata wanapokosea ndani ya kanisa, hakuna wa kumuonya. Wanasema usimuonye mchungaji yule, yule mtakatifu. Hakuna aliyeitwa hivyo. Mimi sijaitwa hivyo. Binafsi mimi sijaitwa hivyo. Ili mradi ninaielewa Biblia inasema nini? Biblia hii, hii Biblia. Ili mradi naielewa Biblia inaniambia kufanya nini? Sijaitwa hivyo mimi. Na sio mimi, watu wote, watumishi wote wanapaswa kusimamia kweli. Kusimamia Biblia, sio propaganda. Propaganda. Tusisimamie propaganda, fasiri za kichwa chetu. Tunatakiwa kwenda katika maandiko, hoja za Biblia. Sasa, kwa sababu mimi nanawa, nitakufa mwenyewe, nitazikwa mwenyewe, nitaishi hapa duniani mwenyewe, kama nitaishi kwa muda ambao Mungu ameruhusu. Kufa nitakufa tu. Na nimeambiwa huko wanapanga mikakati. Wameshaungana tena. Wameshaungana tena. Najua, na najua nishapata target. Washaungana tena. Mnachangisha mpaka pesa. Mmeshaunganisha, mnachangisha pesa kwamba tumwadabishe huyu mtu. Tumnyamazishe. Lakini nataka nikuambie, hata wewe utakufa tu. Hata wewe utaadhibiwa tu. Lakini Injili nasema tutaihubiri wakati wowote. Wakati wa kufa au wakati wa furaha, tutaihubiri Injili. Sasa nimezungumza kuhusu wito wa makanisa ambao umekuwa mgumu sana. Nilianza na kanisa la TAG. Nikasema na askofu mtoka mbali, na nikasema na viongozi wa kanisa la TAG. Na juzi nimerudia. Nikasema ni hongera kwa askofu mtoka mbali. Bwana amekurudisha kwenye kiti. Kama unavyosema, Bwana alikutokea, malaika wakakutokea. Nikasema jaribu turudi tena kwamba je, kweli wewe kanisa lako hausimamii mafundisho ya kujipamba? Maana ni utakatifu nusu kama kanisa halitasimamia msingi huo. Nimezungumza kwa askofu mtoka mbali kwamba askofu mtoka mbali, sijaona kanisa na uongozi wako unatoa tamko kama kiongozi kwamba tayari kanisa limevamiwa, watu wamehangaika kujipamba, wamekuwa kama Bahamedi, wakuvaa suruali, wakuvaa mawigi, waimbaji wamechanganyikiwa, tofauti na kanisa lilivyokuwa mwanzo. Sijamsema mtoka mbali, sijasema mchungaji yoyote, nimesema kanisa limeanguka. Sasa linaangukaje? Linaanguka kupitia viongozi, kwa maana askofu, Biblia inasema atakaye kazi ya askofu awe mume wa mke mmoja, ajuae kusimamia. Asiwe mtu wa kujadiliana, asimamie nini? Askofu kazi yake ni kuliongoza kanisa likae katika misingi ya utakatifu. Ndiyo maana ya askofu.
ni kuhimiza maaskofu, wachungaji wengine wanapotoka kwenye njia warejeshwe. Anawarejesha, anawaambia no, anawaonya pana, hii sio njia yetu, maana yeye ndio rais amekabidhiwa keti na Mungu. Ni kiongozi, maana ya askofu ni kiongozi, ni msimamizi, ni mwelekezaji. Anaelekeza nini? Anaelekeza matakwa ya Biblia, misingi ya utakatifu. Kanisa linatakiwa liendeshwe vipi? Maana yake Bwana anasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake atapotea. Maana kama askofu hatosimama kuweza kuhakikisha kupaza sauti, wale waumini wengine watachanganyikiwa, mambo yataingia ndani, mapoke yataingia ndani, hakuna mtu ambaye atafanya nini, atakayeweza kusema. Kama kiongozi, kama askofu hawezi kusimama, hawezi kutoa silaha, hawezi kutumia nafasi yake, akanyamaza, ndio mambo yamezidi kuendelea. Kadri saa wanavyonyamaza, kadri saa hali asemi, ndio kwamba ziacheni ngano na magugu ziote pamoja. Haina maana hiyo. Tunapoziacha lakini lazima tuseme, tumeambiwa kusema. Kwa situmia andiko vibaya, anaposema ziacheni ngano na magugu zote pamoja, hamaanishi ya kwamba usikemee na kuonya. Uonyaji uko pale pale, kuimarisha, kusimama kuko pale pale. Sasa nimeshangaa, nimezungumza swala la askofu juzi, nimerudia mara pili juzi. Watu wanaona kama namshambulia askofu. Wachungaji mmekuwa kuaje? Waumini mmelewa malaria. Shetani amewashika. Na ninasema kanisa la EAGT na wachungaji ndani yake mlipo, msirewe dunia. Mkashindwa kusimamia misingi, kanisa linaanguka. Narudia wachungaji wa EAGT na TAG. Narudia wachungaji wa TAG, wachungaji wa TAG. Msirewe dunia. Mkaanda, mnaona uovu unaingia. Eti hapana, askofu hajasema, tusiseme. Wajibu wa kusimama uliopewa wewe mchungaji, kusimamia kweli yako. Simamia nafasi yako, sio kazi ya askofu. Ikiwa wewe ni mchungaji wa TAG, unauona uovu na ukengeuko ndani ya kanisa, hausemi. Hapo mnaenda jehanamu. Ni kikundi cha kupelekana motoni. Na ukihubiri kwa sababu eti kwamba nimepewa nafasi kuwa mchungaji, ndio nimepewa nafasi kwa sababu nimepewa nafasi ya uchungaji, kwa hiyo siwezi kwenda kinyume na askofu. Askofu akienda kinyume, wewe utakiwi kwenda naye kinyume. Unatakiwa uende naye kinyume. Akienda kinyume na Biblia, rudi kwenye msingi wewe. Usiende na askofu. Kama askofu asimami, simama mwenyewe. Nimeona komenti za watu nyingi zinanijaribu yani imekuwa usimguse askofu, usiniseme kanisa, hapo umegusa pabaya, hapo umegusa, hapo utalaaniwa, wewe unapingana na Mungu. We unajua unachokiongea? Hebu ngoje nikusomee komenti za watu wajinga. Angalia. Mmoja ananiambia, anasema mipaka ni muhimu kwenye maisha ya Mkristo mtumishi. Kwa hiyo angalia hofu ilivyojengwa kwamba, kwa hiyo nilipomtaja askofu mtoka mbali, hawa ni waumini wanaoshabikia dini bila kujichunguza wanaenda wapi. Kwa hiyo mimi nimevuka mipaka kumwambia askofu kwamba kuna anguko. Mwingine anasema ulipogusa sio sahihi, ungeendelea na mambo yako tu. Muache askofu afanye kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu ipi? Kazi ya Mungu ni utakatifu kamili ya asilimia mia moja. Umegusa sio sahihi, ungeendelea na mambo yako tu, kwa sababu nimesema habari ya askofu mtoka mbali. Kwa nimegusa sio sehemu sahihi, yaani usimseme askofu. Kwa hiyo hapa ningemsifia kwa sababu ni askofu. Mimi sijaitwa hivyo, ndio maana nakwambia mimi sijaitwa kusema kwa ajili kusema manabii, kusema mitume, kusema wachungaji, kusema waimbaji. No, nimeitwa kusimamia Biblia, na mimi sina dini, na mimi sina dhehebu. Hata dhehebu nilipo EAGT, kwani sijawaambia? Ukengeufu. Siwezi kukaa sehemu nasema oh, kwa sababu niko humu ndani nikanyamaza. Siwezi kumwogopa askofu, anaogopa Mungu aliyetuagiza wote kuisema injili ya kweli. Oh, usimuonye askofu, usimuonye kiongozi. Unaonyaje rais? Unamuonyaje kiongozi mkubwa kiasi hicho? Wewe una mamlaka gani? Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Ukisikia andiko unafikiri ni nini? Maana yake mamlaka tuliyopewa ni sawa. Askofu, mamlaka ya askofu na mamlaka yangu ni sawa. Huo nimegusa pabaya. Mmoja anasema, kaka, sijawahi kuchangia chochote ila nakufuatia sana, lakini ulipofika na kuhurumia unapotea kaka, unapotea kaka yangu. Usinyoshe watumishi wa Mungu vidole. Kwa hiyo yule alikuwa anamfuatilia alipokuwa anaona naonya manabii, anaona naonya waimbaji, naonya sijui namna gani, anaona hapo ndio ilikuwa sahihi, lakini kwa sababu nimemuonya askofu kutoka mbali, nimekosea hapo, ninapotea. Huyu ni mtakatifu wa Bwana, huyu hapaswi kuguswa. Na ndio saikolojia ilivyojengwa kanisa la leo. Badala ya kuchimba Biblia, badala ya kurudi kwenye Biblia, wanashangaa, wanapambana kusema mimi niko kinyume, nitalaaniwa, nitafanywa hivi. Huyo ndio Mkristo wa leo. Mwingine huyu anajiita Furaha Mwatwiza, siju Mwatwinza siju, anasema wewe acha kumgusa huyu mtu, utapigwa na Mungu. Uwi, acha kabisa, acha. Tuliolelewa humo tunatambua. Kwa kulelewa ndani ya kanisa la TAG, nani amesema kanisa la TAG halikuwa sawa sawa? Mulianza vizuri katika roho, tunamalizaje? Kosa sio kuanza, kosa ni kumaliza, na ndio tunaelekea kumaliza. He, kwa hiyo umegusa pabaya. Huyu mtu usimguse. Nani? Mtoka mbali usimguse. Gusa wengine, manabii wengine, ila mtoka mbali usimguse. Naona watu walivyo mashabiki. Ufahamu kwa usiguse, usimuonye mtu kama huyu. Ni mtu mkubwa. Una level gani? Unawezaje kuonya askofu wewe? Unawezaje kuonya kiongozi mkubwa? We mtu wa kawaida unafanana vipi? We inasema we unatafuta kiki. Mindset, fikra ndogo, fikra chafu za kipepo.
Mwingine anasema kama umetumwa na Mungu kukosoa kila mtumishi wa Mungu utaendelea kustawi, lakini kama ni shetani anakutumia, basi siku zako za kukumbuka zinakaribia. Anasema nakosoa kila mtumishi. Hivyo nadhani neno limejengwa, Biblia imejengwa kwenye nini? Injili imejengwa kwenye nini? Injili imekaa kwenye maonyo, sio kwenye kusifia. Soma Ufunuo, tokeni kwake, ni maonyo. Ni kutoka kwenye dhambi, ni kutoka kwenye udanganyifu, ni kutoka kwenye maanguko, ni kutoka gizani. Isaya 60 yenyewe inasema ondoka uangaze. Watu, dunia itakumbwa na giza, waambie ondoka uangaze, ondoka uangaze. Injili imejengwa kwenye maonyo. Kanisa la leo limechanganyikiwa. Ukifuatilia komenti za hapa unajisikia vibaya. Unaona kabisa watu wamefungwa na giza na shetani. Mtu ana komenti pasipo ufahamu. Umefungwa, umegupikwa. Mmoja anasema kwamba msimamo wa mavazi ni msimamo kutoka kwa viongozi wa dhehebu lake, au amelibeba kama yeye hakukemea mgawanyiko. Kwa hiyo yeye anazania mavazi, anasema mavazi sio dhambi. Yaani dhambi tu sio mavazi tu. Na ni kweli, sizungumzi mavazi ndio dhambi tu peke yake. Mwingine anasema kwani huyu anafanya nini? Paskali kweli, Freemason wamekunywa akili yako. Halafu anapotosha watu sana. Kazi ni kukosoa watumishi wa Mungu, halafu anaomba sadaka kutwa. Hana maana, amegusa mahala ambapo sio sahihi. Yani huyu anaye comment hapa, ubongo haupo, umekufa. Huwa sisomi comment, ila hapa nimeona leo ni jibu, maana naongea na watu ambao wamefungwa fikra. Wewe unasema wewe mtumishi wa Mungu. Anasema wewe mtumishi wa Mungu, Cassian, mimi nakuomba usiwe unaongea kwa sababu unajisikia. Unaweza kukahisi uko sawa, lakini ulimi wako ukakukosesha. Baba, jilinde, nakuomba sana. Narudia, jilinde sana mtumishi wa Mungu. Nijilinde na nini? Nijilinde. Hili neno ndio lijilinde. Kwa nini nimesema wewe mchungaji, askofu, umechanganyikiwa? Sijasema. Fikra mbovu. Ufahamu. Hivi kweli kulikuwa na haja ya kumjaji huyu mtumishi wa Bwana? Kweli? Au ni nini hili? Kila mtu ana njia yake ya kuitwa kuwa na kiasi, pia na moja ya sifa ya mtu. Hivi wewe sikiliza, kila mmoja ana njia yake ipi? Tumeitwa ndio, kila mmoja tofauti tofauti, lakini kipimo ni hiki. Umeitwa kwenye njia gani? Njia ni moja tu, hakuna njia mbili katika utumishi. Hakuna njia mbili kwenye utumishi. Eti kila mmoja na wito wake. Ndio, kila mmoja na wito wake, lakini wito ni mmoja tu. Tuna wito mmoja tu wa kuwaleta watu kwa Kristo. Usiseme kila mmoja na wito wake. Wewe, wito ni mmoja tu wa kuwavuta watu waje kwa Kristo. Kwa hata njia zitakazotumika zinajulikana, ni kuzitubu dhambi. Tubu dhambi, tubu dhambi. Short. Mitume waligawanyika, lakini wito wao ulikuwa ni mmoja tu.
kuwaita watu. Kilichohubiriwa kwa Marko, ndio maana katika Biblia unaweza ukakikuta amezungumza Marko, na unaweza ukakikuta amezungumza huko. Biblia inakupeleka kwa Yohana, inakupeleka kwa Mathayo, inakupeleka kwa Luka. Kwa sababu walikuwa nasema katika imani moja, ubatizo moja, na kila kitu kilikuwa aina moja. Huo ndio umoja wa Kristo. Wito ni mmoja tu. Aliyetupa wito ni mmoja. Kwa nini tupishane? Kwa hiyo wito ni kipimo katika Biblia. Sasa sikiliza vizuri. Na mnisikilize muelewe. Wachungaji wa EAGT, TAG na makanisa mengine, KKT, Moravian, makanisa yote. Sikiliza vizuri mnielewe. Sijachanganyikiwa, mimi ni sio mwenda wazimu. Katika kitabu cha Hosea, Hosea 4 na ule mstari wa 6, Biblia inasemaje hivi? Biblia yangu inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sheria ya Mungu wako ni ipi? Ni utakatifu. Sheria ya kanisa ni nini? Ni utakatifu kamili, 100 spidi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni nini? Ukiona commentizi unaona watu wamekosa maarifa. Kukosa maarifa ni ule kukosa kumjua Mungu, kujua maandiko matakatifu, kujua Biblia inasema nini. Sio maarifa ya duniani, kukosa maarifa ya kumjua Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kumjua Mungu, kukataa maarifa ya Mungu, kukataa sheria ya Mungu. Ni mwongozo. Biblia ndio mwongozo. Sheria ni Biblia. Kwa hiyo ukikataa Biblia umekataa maarifa. Kwa hiyo wachungaji wengi wa kanisa la TAG wanaweza kanilaumu hapa. Lakini nataka nikwambie, kama kuna askofu ambaye anahubiri habari ya mavazi kwamba mwanamke ni mapambo, Mungu angalii roho, Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia roho tu, mavazi hayo wala usijali, huyo amekataa maarifa na amekengeuka, tena ni mgonjwa, ana malaria. Kwa hiyo nisikilizeni wachungaji wote, manabii wote, wachungaji waimbaji wote, kukataa maarifa ni kukataa neno la Mungu. Meri, watu wanaangamia kukosa maarifa. Umekataa sheria yangu, nami nitakataa uzao wako na watoto wako. Maana yake ni kwamba unaposhindwa kulicha neno la Mungu, kulifuata neno la Mungu. Sheria ni nini? Sheria ni mwongozo. Kama kuna askofu, kama kuna mchungaji anasema swala la mavazi hamna, mimi nazungumzia kanisa la TAG juu ya mavazi. Msingi wa mavazi hamna kanisa la TAG. Wachungaji wa mama, wachungaji na mawigi, nazungumza. Kwa mfano sasa, ndio maana nauliza kwamba mke wa mama mchungaji mtoka mbali amevaa mawigi mapambo, ndio nazungumzia. Je, hili kanisa limejengwa kwenye misingi gani? Kama mama mchungaji, mama askofu mtoka mbali anavaa mawigi, anavaa mapambo, je, halioni andiko? Kama mama mchungaji unavaa mawigi, unasuka nywele, je, tuseme nini? Kanisa la TAG linakataa maandiko matakatifu? Au hilo andiko lina maana gani kwenye kanisa la TAG? Ndio maana nataka ufafanuzi. Tusiseme tunawasema viongozi. Nimezungumza hivi, kama mama mchungaji anavaa mawigi,
anavaa mapambo, mama mchungaji mtoka mbali. Je, hili andiko likoje kwenye kanisa la misingi ya kanisa la TAG? Mapambo, maheleni, kusuka. Tusiseme, tunasema hakuna cha askofu kama yuko kinyume na Biblia alafu amepewa nafasi. Nauliza sasa, mnijibu, viongozi wa kanisa la TAG, wachungaji wa kanisa la TAG, kama mama askofu mtoka mbali, kiongozi, anavaa mapambo na kusuka mawigi, je, kanisa la TAG mmesimama kwenye msingi gani? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Nataka niulize neno la Mungu. Kama kanisa la TAG linaongozwa na askofu ambaye mke wake yeye amevaa mawigi na anajipamba, katiba ya Biblia inasema nini? Ndicho ninachouliza. Je, ni halali kwa kanisa la askofu, kanisa la TAG kujipamba? Msinishambulie propaganda. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa kusuka nywele, kuvalia mawigi, kuvalia hiki. Kwa Mkristo na kiongozi Kristo, kanisa la kweli halina mawa kujipamba. Never stop, Biblia imesema. Kwa hiyo tukikemea, mnasema tunamsema kiongozi, nisimguse askofu. Nazungumza ni wito wa makanisa wa matengenezo. Sasa nauliza swali, kanisa la TAG mnaruhusiwa kujipamba? Mnaruhusiwa kuvaa mawigi? Biblia gani inawaruhusu? Mtuambie. Atokeze mchungaji au askofu au makamu wa rais wa askofu mtoka mbali, mnijibu kama ninawaonea nje na hapo. Manake kanisa hili linapeleka watu motoni. Nawaambia ukweli, kwa mujibu wa Biblia, mtu aliyeokoka anaachana na mapambo, mtu aliyeokoka vai mawigi, mtu aliyeokoka ajichubui, mtu aliyeokoka vai mamikufu, mtu aliyeokoka ashughuliki na mapambo, full stop. Biblia na kusomea mpaka kesho kutwa. Sasa naliuliza kanisa la TAG, askofu mtoka mbali, mama mchungaji umevaa mawigi, na viongozi wako wamevaa mawigi, wanakwaya wamevaa mawigi, kwa sababu gani? Je, hili andiko ulioni au nini mnalisimamia vipi? Tuelezane ukweli, msione kama mimi nimechanganyikiwa hapa. Nauliza misingi ya Biblia ya kanisa takatifu la Mungu likoje? Nahoji kwa ajili ya roho za watu mnazoziongoza. Kusema natukana, situkani. Nauliza Biblia. Nauliza Biblia. Katika hili andiko nauliza Biblia. Nauliza kanisa la TAG na askofu mtoka mbali na mama mchungaji. Nawauliza kwa mujibu, na wewe unayenitazama hapo unanishambulia, unaniona nimechanganyikiwa. Na kusaidia wewe uliyekubali kuenenda na dunia hii, unayesema nimechanganyikiwa, unayesema mimi ninahubiri watu, unayesema mimi ni kuwasema, mimi ni mbaya, na kuuliza ni kweli Biblia inasema mtachukiwa na kila mtu? Hebu sikiliza katika Petro wa kwanza 3:3-6. Isome Biblia hapo ione vizuri. Huyu ni mtume Paulo anazungumza, tena agano jipya, sio agano la kale. Na Mungu ameanza kupambana na kanisa lake toka muda mrefu kuhusu mapambo. Hajaanza kupambana Mungu kuhusu mapambo. Agano jipya ameanzia agano la kale. Na nimekufundisha kwenye masomo, kanisa takatifu, askofu wa kweli, mtu aliyokoka kweli, hashughuliki na mapambo, anasimamia utakatifu huu kuwa kielelezo kwa kanisa.
ukitaka kusema nipinge kwa kuniambia Biblia inasema hivi, hili andiko tunalitoa Petro wa kwanza 3 na msara wa 3 mpaka 6. Nitapiga kelele kanisa la TAG na askofu mama mchungaji na mama, na askofu mtoka mbali. Inasemaje? Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu. Kusuka nywele, mama mchungaji mtoka mbali, askofu kanisa la TAG na wachungaji, sikilizeni, msitupotoshe, msitetee uongo tukaunyamazia. Mimi kazi yangu namaliza, hata kama naongea unaona kama natukana na foka, nafanyaje? Sikiliza, nasema je, hamwapeleki watu motoni kwa mujibu wa hili andiko? Kusuka nywele na kujitia dhahabu. Kujitia dhahabu ni nini? Kuvalia mamikufu, kuvalia maheleni. Na kuvalia mavazi mbali mbali, kuwe utu wa, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Tutafute utu wa rohoni usioonekana, anasema. Lakini sasa mapambo ninayoyataka, Paulo anarudisha anasema, mapambo ninayoyataka ni ya rohoni, achaneni na mapambo, msijipambe. Simeambiwa roho gani atakushukia umejipamba? Roho gani atakushukia mtoka mbali na kanisa lako TAG? Mimi hata msiponialika mna shida, maana mnafikiri mimi nahubiri injili kwa sababu ya kualiko. Mimi nishagatoka huko. Wewe niangalieni hivi tu, narudi hivi, nawaambia ukweli. Wengine wamesema huyu jamaa akija kupata ajali tena, ama akija kupata kuanguka, huyu hatumsaidii. Bwana atainua watu. Waimbaji fulani wakasema huyu jamaa anasema sema, sisi vikundi vya waimbaji mmekaa hapo mnajadili, huyu jamaa akipata matatizo hakuna kumsaidia. Nimeona hata juzi kati nimeuguliwa na mama pale, nimelaza mama, imekwenda imerudi, mpaka matatizo yamejitokeza hapo. Waimbaji hakuna hata mmoja aliyesimama na mimi. Nikasema mlishasema na Bwana, sio kwamba Bwana hata simama na mimi, hata simama na mimi. Sasa nasema na kanisa la TAG, kama kuna wachungaji watachukia hiki ninachosema kupitia ngazi za juu kanisa la TAG, chukia, chukieni, wala hainitishi mimi eti kwamba hatutamwalika. Sawa, usinialike. Hatumariki kuja kuhubiri makanisa. Sawa, siko tayari kusindikiza kikundi cha kuwapeleka watu motoni. Siko tayari. He? Mtu mmoja sema msimwalike huyo sasa. Tayari ameshaharibu kanisa. Nini? Mimi nahubiri kwa ajili ya kualikwa. Mimi nimeanza kuhubiri mitaani ujue. Nazunguka nchi dunia hii nahubiri mwenyewe. Mimi sikuwa nategemea hata kile kipindi walisema hatutamwalika. Miaka hiyo huduma yangu ilikuwa ngumu, kabla watu hawajaanza kuelewa duniani. Nilianza vigumu. Injili sijaianza leo wewe. Unajua mtu unakurupuka unijui mimi. Nimeanza mbali. Sijabatisha uwito. Nasimamia kitu ambacho nakijua na wapi nimetoka. Na ninamjua aliyeniita na nina uhakika naye. Nakuulizeni sasa kanisa la TAG, kama msimamii andiko, nauliza, hiki ndicho ugomvi wenu na nina mimi? Kipimo cha Mkristo, kipimo cha askofu hapa, full stop. Cha mtu aliyekoka, full stop hapa. Kuvalia bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Haya, wigi aliharibiki. Uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Sasa nakuuliza, wigi haliharibiki, zinaharibika. Heleni haliharibiki, inaharibika. Pete haliharibiki, inaharibika. Mikufu haliharibiki, inaharibika. Mirasta haliharibiki, inaharibika. Yesu anakataa, Mungu anakataa.
Usijipambe kwa hivyo vitu. Wewe unataka kunipa tafsiri gani kwenye hili andiko? Vivyo haribika. Yaani roho ya upole ndio mapambo ya mtakatifu. Roho ya upole. Roho ya upole na utulivu ulio wa thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo hivi ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Angalia sasa na kurudisha Paulo nyuma. Walijipambaje wanawake wa zamani? Nauliza kanisa la TAG na askofu mtoka mbali. Kama hili jambo mnalikataa, kama mnalifumbia macho, mnasema mmeonyeshwa, mmeshukiwa na Roho Mtakatifu, mmeshukiwa na malaika, mmeshukiwa mfanyaje? Kama ndivyo ilivyo, anashukaje Roho Mtakatifu? Anashukaje Roho? Anashukaje malaika? Kama usimamii misingi kanisani. Na mashaka na hilo neno. Na mashaka na yao malaika, na mashaka na Roho. Na mashaka na Roho. Mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wanawake watakatifu. Manake watakatifu, wanawake watakatifu, kanisa katakatifu halijipambi. Wanawake wacha Mungu wa TAG hawajipambi. Walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, akina nani? Waliomtumainia nani? Mungu. Na kuwatii wanaume zao kama vile Sara alivyomtii nani? Ibrahimu. Akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake. Wewe ni uzao wa nani? Si ni uzao wa Ibrahimu? Kanisa la TAG, kuna mtu sio mzao wa Ibrahimu humo ndani? Kama ni uzao wa Ibrahimu, kama sio uzao wa Ibrahimu hapa usijipambe. Lakini kama ni uzao wa Ibrahimu, uruhusi kujipamba. Maana wazazi wako kina Sara, kina nani, hawakujipamba? Kina Esther, Maeleni, mawigi, makope ya bandia, ujikrim, kupaka mawanja, kutoboa pua. Kanisa la TAG nauliza, unijibu sasa. Nijibu. Mnasema naonea na kemea. Uniambie hili andiko linamaanisha nini? Nipe fasiri yako ya Biblia. Na Biblia haifasiri na mwanadamu, inajitafsiri yenyewe. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hapa wanaona kama natukana. Naongea na kanisa TAG kuanzia mama mchungaji, baba mchungaji. Huu ni ujumbe wa makanisa na nitausimamia ambao Bwana kanipa. Na niliwaambia mara kwanza na usema ni wito mgumu. Na ndio hivi ulivyotokea. Na hata ule wito wa kutaja majina Tanzania nilianza mwenyewe. Ndio maana unaona hata wengine sasa hivi, wengine wamewekwa ndani, wengine wanapelekwa ndani. Nilisikia wito, ulikuwa ni mgumu kupokea. Na ndio maana leo umefungua watu wanaongea ukweli. Na hata wito wa makanisa ni mgumu. Umeleta shida. Na nilisema toka mara kwanza, jamani, nimepata wito wa makanisa, ujumbe wa makanisa kama aliopewa Yohana. Makanisa yameanguka. Watu wako umekalia title. Usimseme mchungaji, usiliseme kanisa letu. Unasani kanisa linakupeleka mbinguni? Title, dhehebu. Mungu hashughuliki na title ya dhehebu. Mungu anashughulika na wewe. Wewe ndio kanisa, utakatifu kamilifu. Na utakatifu sio asilimia 99, asilimia 100. Usije ukadhania utafaulu kwenda mbinguni. Wengine nasema mtumishi, wewe unajifanya mtakatifu sana, wewe huna makosa, wewe unajifanya umeokoka sana. Sikiliza, tumeambiwa kuhubiri injili pamoja na madhaifu. Kwani wewe umekamilika? Lakini si tunaambiwa kusema injili? Hii injili ni hii. Anatuwezesha Mungu kuwa watakatifu, sio mimi. Na wewe unawezeshwa na Mungu kuwa mtakatifu. Angalia sasa Isaya 59. Katika Isaya, Isaya 30. Hebu ngoja nikuonyeshe hapa. Isaya 30. Hii hapa. 30 mstari wa 9. Biblia inasemaje hapa? Maandiko matakatifu yanasema nini? Kwa maana watu hawa
ni watu waasi, watoto wasema uongo, na watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Kwa maana watu ni watoto waasi, wacha Mungu wanaojiita walokole wa leo wamekuwa watoto waasi. Wanatetea dhehebu, wanatetea askofu, wanatetea mchungaji, hawatetei Biblia, hawatetei utakatifu. Ni watoto waasi wasiotaka kusikia maonyo. Akionywa askofu anasema usimguse huyo, akionywa nabii anasema usimguse nabii wa Bwana. Anaambiwa ni wasiotaka kusikia, wanataka kusikia kupambwa, kusemwa vizuri, kutamkwa vizuri. Na mimi sijaitwa kumsifia mtu, nasema kweli. Ni kusema kweli, tofautisha kumsifia na kusema kweli. Anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Sheria ni nini? Nimekuambia ni Biblia, ni maandiko matakatifu, ndio sheria ya Bwana. Maonyo, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni maonyo. Injili imekaa kwenye kuonywa. Hiyo ndio sheria ya Bwana, kuvunja sheria za Mungu, amri za Mungu, amri kumi za Mungu. Utakatifu ni asilimia mia. Mstari wa kumi, waambiao waonaji, wawaambiao waonaji wasione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno lakini hubirini, tuambieni maneno laini. Unaona? Yaani kuna watu kwenye kikundi sasa hivi cha walokole, kanisa la TAG na makanisa mengine haya, yaani wanataka maneno laini, hawataki kuonywa maskofu wao, hawataki kuona wachungaji wao, hawataki kuonywa wao kwa wao, hawataki kuonywa waimbaji wao, hata wao usiwaguse. Anasema hubirini lakini msihubiri mambo magumu yenye kutuumiza, hubirini vitu laini laini. Ndiyo kanisa la TAG sasa hivi mmeshambulia kila ninachokiongea. TAG wanaruka huku, wanasema unashambulia askofu wetu, wewe tuachie, huyo ni mpako mafuta wa Bwana. Wewe, kipimo cha upako mafuta ni Biblia. Sichunguzeni kila roho, nyakati za mwisho. Mnataka mhubiriwe maneno maraini. Oh, huyu askofu ni mtu. Kwa hiyo ulikuwa unataka nije hivyo, amepakwa mafuta wa Bwana. Oh, ni mpakwa mafuta. Mimi nimesema askofu mtoka mbali, ni mtumishi wa Bwana. Na mama mchungaji ni mke wake, mtumishi wa Bwana. Na maskofu mlioko huko wengine ni watumishi wa Bwana. Mimi na marafiki zangu wachungaji wengi TAG naijua ni vizuri. Lakini ninapokutana na swala lilo kinyume na Biblia, sifumbi macho. Neno linatuambia hapa, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Kutuhubiri maneno yanayodanganya. Oh, hapa kanisa hili mnaenda sawa. Oh, mnaenda sawa sawa. Hiyo mimi sina. Sitahubiri hivyo mimi ili nipate sadaka. Ndio maana nimekataa kuwa chini ya dhehebu, makanisa mbalimbali. Na hili sizungumzi tu na kanisa la TAG, nimezungumza na makanisa mengi, na wote mlioko nje Marekani, wote. Ujumbe huu ni ujumbe wa makanisa yote. Ndio maana nimesema na Wasabato, nimesema na Wakeketi, nimesema na Moravian, nimesema na Waromani, nimesema na Waislamu, nimesema na yani watu wote duniani, makanisa yote na madhehebu yote na dini zote. Ni ujumbe wa makanisa nyakati za mwisho. Kazi ya shetani ni kupeleka watu motoni kwa njia hii.
ya kudharau sheria Bwana. Angalia neno la Bwana linavyosema katika mstari wa 18, tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni patakatifu wa Israeli mbele basi kwa ajili ya hayo. Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka. Patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Kanisa la TAG, kuna uovu unakuja, shingo ngumu, shupasheni hivyo hivyo. Bwana anawaita wachungaji mlioko, wahubirini watu kwamba mapambo hamna, nguo vaa vyovyote hivyo. Mpuuza ya maonyo. Si mnataka maneno malaini? Mungu anaangalia rohoni, Mungu angalia mwilini. Imekwenda imerudi. Mama wachungaji, huyo ni askofu. Mbona hajasema askofu? Siku moja nimekaa na kabinti kamoja hapa, nakaambia uvae vizuri, uwe Mkristo wa kweli, wewe umeokoka. Kakaona wigi la mchungaji mmoja hapo, tena ni mawigi mekundu. Kakaniambia, kama mama mchungaji huyu hapo anaweza kavaa hivyo, utaniambiaje mimi nibadilike? Kama mama mchungaji na wewe sio askofu. Unaona, yule mtu anaendelea kuwa duniani, kamuona mama mchungaji. Wachungaji waliopotoka wamekataa hili neno. Isaya 59 inasema nini? Isaya 59 inasemaje? 56 sio 56 inasema nini? Katika ule mstari wa 10 inasema hivi, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto halafu hupenda usingizi. Narudia tena, wachungaji wa TAG ni mbwa. Sikiliza, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Walinzi wake ni vipofu wote, hawana maarifa. Kanisa la TAG, mnataka kuwa wachungaji walinzi gani? Maana mlinzi kazi yake ni kulinda nyumba. Mwizi akija apige kelele, amzuie watu wanaowalinda wawe salama. Maana yake ni viongozi waliowekwa ndani ya kanisa la TAG, wanatakiwa kuamsha watu. Ugengeufu unaingia, uharibifu umeingia, mapambo, mambo ya kishetani, tunaabudu na mapepo ndani ya kanisa TAG. Mawigi ni milango ya mashetani. Nimesema na makanisa yote kisikilizeni, nimesema na makanisa yote sikilizeni. Chuo cha Biblia, vyuo vya Biblia vilidanganywa toka muda mrefu. Mafundisho haya memezeshwa, utakatifu haujakamilika bila kufanya matengenezo ya mwilini. Imani bila matendo imekufa. Usinitishie siji nimesoma soroji, sioroji, siji nini, nimesoma huku. Never! Biblia bila soroji inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu ni mwana psychology na mwana soroji, mwana kila kitu, mwana zuoni. Usinitishe na kusoma Biblia chuoni muda huu. Na usitishwe na wewe pia. Usitishwe mtumishi wa Mungu. Simamia kweli. Ukweli ndio huo hapa. Pinga upingapo, tutakutana siku ya parapanda. Nipinge, utakutana na hiki kitu siku ya hukumu. Endelea kuambia Mungu anatazama rohoni, atazami mwili, hausiki na mapambo.
Anasema walinzi wake ni vipofu wote. Kanisa la TAG pia hawana maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni kujuzi wa kujua maandiko. Maarifa ni ujuzi wa kumjua Mungu. Nimekuambia maarifa, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Wachungaji hawana maarifa, hawana ufahamu wa kumjua Mungu. Kwamba mavazi yanatambulisha tabia ya ndani ya mtu. Mawigi ni mashetani. Hawana maarifa ya kujua hii ni milango ya mapepo. Ndio maana wanawake wa makanisa ya kitija, ukikemea hapo pepo wameshaanguka huko. Kwa nini? Mawigi, mapambo. Nanena kwa lugha. Nilishawaambia hamna cha kunena kwa lugha. Ukiona mtu ananena kwa lugha na mapambo, huyo shetani ananena. Umevaa wigi, huyo shetani ananena. Hakuna Roho Mtakatifu anaweza kushuka kwenye wigi. Roho Mtakatifu hapingani na Biblia. Roho Mtakatifu hapingani na neno lake. Nichukieni hivyo hivyo, hivyo hivyo. Lakini siku moja mtanikumbuka tu. Nasema na kanisa la TAG, nasema na kina mama wachungaji, nasema na wachungaji. Full stop. Injili ni upanga, uko pale pale. Sibadilishi na sijawahi kubadilisha injili. Sijawahi kubadilisha wito na sijawahi kuogopa kufa. Na sijawahi kubadilisha. Yaani vyote pangeni mijadala yenu ya kupambana inavyoweza. Pambemba, pangeni, nimeshasikia. Nimeshajua mipango, vikao, uchanga pesa. Panga. Wala sitaogopa. Sina hofu na mauti. Anasema hivi. Angalia neno nasema. Mstari 11. Naam, mbwa. Naam, mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji. Hao ni mbwa. Kumbe Mungu anawaita wachungaji waliokosa maarifa. Wanaohalalisha mapambo ya mwili, wanaohalalisha mambo ya kimwili. Hao wanaitwa mbwa. Tena ni walinzi wasio na maarifa kwenye majumba yao. Wanalinda. Umepewa wewe ni mlinzi. Sasa angalia hapa. Anasema hivi, naam, ni mbwa hao. Wachungaji hao ni mbwa hao wanachoyo. Wanachoyo sana. Wachungaji wanaoshambulia, wanasema mavazi. Nasema na kanisa la TAG, najua kuna wachungaji ambao wamesimamia misingi ya TAG. Wapo. Na wanaposimama mnawachukia. Wapo TAG. Wapo watu wa Mungu na wajua. Nasema ya kwamba na mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Maana yake ni kula sadaka tu. Ni wachungaji ambao wanatafuta sadaka, wajaze watu, wasiwakemee, wasiwaambie vua wigi, anachokaza ataondoka huyu. Acha aondoke. Maana kama umkemei dhambi, siku ya mwisho atahukumiwa. Wewe kiongozi wewe. Halafu namuogopa kwamba atakimbia. Ni mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji. Anasema hao mbwa ni wachungaji. Wasioweza kufahamu neno lolote pia. Hawa, yani wachungaji wa TAG ambao mnanishambulia hapa. Nyinyi ni mbwa. Wasio msiojua neno lolote la Biblia. Mmekataa maarifa. Maarifa nini? Ni kujua neno la Mungu. Ufahamu. Mnapingana na Biblia. Na mnaona mimi ni mshambuliaji. Neno la Bwana linawaita mbwa watu kama hawa. Wasioweza kuwaambia watu wanaowalinda, washirika wao, kwamba hiki ni kitu kibaya. Hiki ni kupiga kelele. Kwamba hiki ni kibaya. Unaogopa kumwambia, wewe unaitwa mbwa mchungaji wa TAG na wachungaji wa makanisa mengine. Anasema hivi, wengi hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno lolote. Pia wamegeuka upande wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Wanasemaje? Husema njoni nitaleta divai. Wao wanatafuta kula.
Ndio maana nikauliza juzi kwenye somo lililopita la kumuonya askofu mtoka mbali. Kwa nini wachungaji TAG wamekuwa wengi kiasi hicho? Kila mwaka wachungaji mnapanda 600, makanisa mnafunga. Ukiona imani inakimbiliwa dunia hii, wanakimbilia watu, kuna kawa lakini hapo. Kuna vitu vimeregezwa. Kanisa liko huru. Kila mtu anaweza kaingia kafanya kitu anachoweza. Kwa sababu mnakusanya watu, lakini hamkusanyi watu watakatifu wanaotakiwa kwenda mbinguni. Hamwaambii watu kweli. Kwa sababu dunia hii makanisa ambayo yanabaki hayana watu. Ndio makanisa yana watu, yana Mungu, yameweka misingi migumu. Ninauliza swali. Ngoja kanisa la CG. Watu wanasema sisi tunaongoza kwa kuwa na watu sasa hivi. Tunaongoza kwa kuwa na makanisa. Hilo sio kosa. Lakini je, mbona kuna spidi kubwa sana wakati ni kipindi kigumu hiki? Hapo nimeweka maswali. Na kutokana na hili andiko ninalosema hili, hapo kumehalalishwa vitu vya kishetani viwe huru ndani ya kanisa. Hawaguswi watu, wanaambiwa njoo kama ulivyo, jipambe, wewe usio na wasiwasi, Mungu angalie mavazi, Mungu hayo mambo, wala usijali. Ndio maana kanisa linajaa, kanisa lina waumini wengi, makanisa yanapandwa, wachungaji wanakuja kila siku kwa sababu ya maandiko haya. Ni kwa nini wanasema hivi? Wamegeuka upande, wazifuate njia zao. Wafuate njia zao nini? Wanafuata kwamba wanataka sadaka, wanataka watu, wanataka washindane kuwa na watu wengi, makanisa mengine washindane nayo. Pasipo kuzingatia nini utakatifu. Pia wamegeukea upande, zimefuata njia zao wenyewe, lakini kila mmoja kwa faida yake. Toka upande zote, kila mmoja kwa faida yake. Wachungaji, kila mmoja akifungua kanisa, kila mmoja amewekewa mkono pale, akienda kufungua kanisa anatafuta njia yake. Atafanyaje apate watu? Atafanyaje apate watu? Atafanyaje apate watu? Full stop. Huo unaitwa ni mbwa. Ninyi ni mbwa. Mungu anawafananisha na mbwa. Ni wachungaji wasio na maarifa, wachungaji wasiojua neno la Mungu, neno lolote. Wamepofushwa akili. Kwa nini unataka kuwa mbwa? Ni mbwa yule anayetetea title, hatetei utakatifu, hatetei Biblia. Wewe unaitwa mbwa. Kwa nini uitwe mbwa? Injili hii Biblia inasema mtachukiwa na watu wote kwa jina langu. Hii ndio injili iliyowafanya wakachukiwa mitume. Hoje tuendelee kukusomea. Katika kitabu cha Petro wa pili. Kitabu cha Petro. Inasema nini? Katika kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili 12. 2:12. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu, wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua. Yaani mtu unaposti kwenye mtandao, from nowhere ameona title tu, anaanza kufanyaje? Kuandika comment za kijinga. Wanakufuru kwa kutokujua. Ni kama wanyama tu, wamezaliwa kama wanyama tu. Ni watu wa namna hiyo wapo kwenye zazi hiki. Wasikae na kujiuliza hivi, Biblia huyu mtumishi anasema hivi, kuna nini? Asikae kujifunza. Anasema lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao waliozaliwa kama wanyama tu, wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua. Wewe mtumishi unakufuru, unawasema watumishi, hey, umekwenda mizuri. Yaani unasema vibaya, unapigana nao, unasemaje mtumishi wa Mungu, unawasemaje watumishi wa Bwana, unaweza yani ni kucomment tu na kukufuru kwa mambo usiyajua. Fuatilia neno la Mungu, yajue mambo, hautaweza kuvuruga vuruga mambo. Biblia inasemaje?
wanakamatwa na kupotezwa wakikufuru katika mambo wasioyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ya ujira wa udhalimu wao, wakizania kuwa ulevi wakati wa mchana, anasa, wamekuwa na mawaa na aibu. Wanazania kunywa pombe wakati wa mchana. Yaani umda ni wakati wa mchana, tunaelekea jioni. Ni muda sio wa kucheza. Ni muda wa kuonyeshana dhambi. Ni muda wa kusaishana, wa kufunguana macho. Yesu anarudi. Hakuwa kama wanyama wasiokubali kuelezwa jambo lolote. Wako tayari kukamatwa na kila mtu. Uko mendwa, bara kiboko ya wachawi, mala huku, mala siji huko. Kila wanapoambia wewe ni wenyewe wanaenda. Wakiambia huku huku wanaenda. Wakiambia huku huku wanaenda. Kila sehemu wanakwenda. Mathayo 7. Mathayo 7 inasemaje? Mathayo 7 inasema nini? Mstari wa 15. Anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Kwa hiyo hata maskofu wanaweza kuwa manabii wa uongo. Hata wachungaji wanaweza kuwa manabii wa uongo. Haimaanishi tu kwamba mpaka yule nabii anayejisema nabii. Kwa sababu maskofu, wachungaji, wainjilisti, wahubiri wanaweza kuwa manabii wa uongo, makristo wa uongo ambao wanatumia Biblia waragai watu. Wamevaa mavazi ya mwana kondoo. Utakatifu, unabii, uaskofu, uchungaji, uimbaji, uinjilisti, hao ni manabii wa uongo. Kwa hiyo tunatakiwa kujihadhari nao. Neno lake linasema zichunguzeni kila roho, zimuone kama zinaambatana na neno la Mungu. Unazichunguzaje? Unazichunguza kwenye Biblia. Usipojua neno la Mungu, wewe utapepetwa tu, unaitwa wewe ni kama mbwa au kama mnyama usiyejielewa. Kila kitu wewe ni kung'aka. Kila kitu unaona unaonewa, huyu anashambulia na hukumu. Ndio. Katika kitabu cha Matendo, Matendo 13 mstari wa 47. Matendo 13 47. Matendo 13:47. Mstari wa 47 inasemaje? Inasema hivi: kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mungu ametupa kuwa nuru ya mataifa. Tuangazie watu, tuambie watu ukweli, watoke katika giza. Hatuwahukumu, tunawaambia tuambie watoke kwenye giza. Maana ndio jukumu la kila mhubiri. Nasema nimekuweka kuwa nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa, nuru ya makanisa, nuru ya sehemu mbalimbali duniani, ni kuwaonyesha watu maanguko yako wapi, ili watu wasiendelee kuingia katika mashimo hayo mabovu. Shetani atawakamata watu katika giza. Usikubali kuwa katika njia hiyo. Okolewa na Bwana atakusaidia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22, katika kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati 22
Na ule mstari wa tano inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo nani? Mwanamume. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana na kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana Mungu wako. Ndio vita ya kanisa la TAG. Mapambo na mavazi ya kiume. Je, ili ya mlioni amsimami? Ai, tuseme nini basi? Tunawahukumu. Nauliza mama mchungaji, viongozi wa kanisa, wake wa mama mchungaji makanisa TAG, wake wa mama askofu na askofu mtoka mbali na maskofu wa makanisa mengine, nawauliza, je, hili andiko mlioni? Pasipo andiko hili kulitimiza, hakuna utakatifu ndani ya kanisa. Ni mapepo ndani ya kanisa. Na mimi nitapambania katika masomo yangu. Hiyo ndio injili. Kanisa lirudi hapo. Na nimeendelea. Nitapiga kelele na ninaona dunia inaenda inabadilika. Hatua zangu zinaonekana. Naziona mimi mwenyewe kwa macho. Na Mungu ananionyesha kwamba kuna watu wamesikia. Na kuna watu wana matengenezo ulimwenguni, makanisa yana matengenezo ulimwenguni. Nashukuru nimepaza sauti, hata kama najua kabisa kwamba watu hawaoni, lakini naona watu wamefanya matengenezo duniani kwa njia ya sauti hii. Injili haijaanza leo ya matengenezo, nimeanza nayo muda mrefu. Fundisho la mavazi, fundisho la mwili ni la muhimu kwenye kanisa la leo. Hakuna kanisa takatifu pasipo kuwa na fundisho hili. Piga huwa karagaza. Hakuna utakatifu ndani ya kanisa pasipo fundisho hili. Hakuna cha kwamba Mungu anaangalia roho tu. Mungu anaangalia mwili na roho. Imani bila matendo imekufa. Mungu awabariki sana. Sasa, nichukue nafasi hii kukuwaombeni wachungaji wa TAG, EAGT, KKKT, Moravian na Sembari Bad. Hatuna utakatifu pasipo kuwa na mwili na roho. Mungu anatutaka sisi kuanzia rohoni na mwilini tubadilike. Sina hila na kanisa lolote. Nimeongea, tempa yangu imeshuka sasa. Maana nishamaliza kuongea. Mwenye kusikia na asikie. Bwana ayaambia mataifa. Mungu awabariki. Wewe ambaye unanitazama katika bara la Ulaya, bara Afrika, unaweza kuungana nami katika huduma hii kupitia namba za simu zinazopita hapa. Simama pamoja nami tukamtumikie Mungu kwa kuambia watu wasimame katika kweli. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba nikiamini kwako, Mungu akakuinue, Mungu akakutetee, Mungu akaurejeshe katika kweli yake. Simama bila kuogopa. Tutamwogopa yule anayetembea katika kweli ya Bwana na Mungu wetu wa mbinguni. Na tutamtia moyo mtu mchungaji, kiongozi, mwimbaji, yule ambaye anasimama katika kweli ya Bwana. Kutakie neema na baraka za Kristo Yesu. Amen.